Yeah. 1 2 1 2. Hustle music. Generali. Blackgenius on the beat. Wengi wenu mnabonga stories za ku make dough, lakini ukweli ni hakuna kitu hata ushai make, hata kuna dough ushai shika, hata mita haujui natosha naji, hata unafikiri hati neza jaa kwa ndai buda. Inaingia katu kwa bank kadogo, situsha zoya wingia bank na mado mingi, bulk teller ndio wanga tuna deal na yeye. Stories za kupiga maline, yo story tulacha kitambo, lakini hata gava wanashanga sana juu wakiangalia zile tumepea kiare ni kiasi kuliko zile tunatengeneza mtaani. Lakini hiyo ni mambo ya ma offshore account, kwa wale mazejo wamesoma accounts. Lakini siwezi hata nika reveal sana, naweza nikajimezeshea. Na sumeona hata wala siwathika walishikwa juu ya kuweka picha mazee kwa insta. Buda wacheni ufala, kama ningekuwa hao sahii ningekuwa nisha buy my shares, ningekuwa nisha buy hao place kada nimetuliza, ningekuwa nisha buy kiach nimeingiza. Buda chora chora, nikuwa nimetumia ma account za wase wengine, ma company fake, ma briefcase nikuwa nimesha zimake. Lakini hii ni mambo za ma case, zile mazejo umekatch jueni fala. Lakini uliingizwa ile kitu hiko huko, lazima waswali pita na kaso ama fala jo walitumiwa kakaso. Anyway mi wata ni chill ni kunyo makaso, niko sae ese nimetuliza sahi na goja mse. Kuna deal tata kuchapa sahi, tunajua I involve mziki, ina involve kitu ka oil. Vile mazejo tutatua oil Dubai, ingie baka hapa atuwa wai. Walai, hizo ndo madeal tunachapa, tutuka hizo jua atawazi mkafanthom. Nye mnafikiria mle mtaani ate mleza baikandai. Hey walai, mine ingiza daika 50 tunauza Mombasa, nina place ya kuizingizia. Clearing agents tunajua na nao baka huko port jo, wanajua nga hawa se ni wala su wanaingiza sana. Hata kiare wanajua tunalipa matax sana, ndio maana tunakazana kila saa kichora chora. Hey buda, uwezi ukatuangusha mtaani hata kutuona, wejua kutufikia ni ngumu, lazima ukuje hapa na akili ya sumu. Sinema python. Hey buda, ukicheza cheza sisi tunakuzunguka, ile shamba yako unapata ilienda. Unacheza na sisi buda, hatufaki na mapretenda. Tuko na watu mpaka kwa lands ministry watafake matitle, tukuje tuzie mzee. Na hiyo mazejo itakuwa ndio hivyo, tutauzia watu katano alafu watachipatana huko, wanajaribu kubishana nani ndo anaona. Sisi mazesa hizo tushaenda, tuko place kwa kona tunapewa. Hizo ni masuri ya mwezi elewa. Yeah, 1 2. Yeah, 1 2 1 2. We educate tu. Yeah, anzeni kuchora na kuona mtaa jo tunachukusha na karenji. Renji ni nini buda, hizo vitu tulizendesha kitambo. Buda, sini watu jo tulienda ngambo, tukaacha. Tukaona huko kuna bo, tukakuja huko tukaanza kuchora. Sasa tupate ile kipi ya buda, tunatembea na mahosi vile maranchi ni kubwa. 1 2. Yeah, I'm out.